Uko? Hapa siwezi batisha. Eh, si ndio? Si unipe basi, nipe. Sema ha. Nipe. Oho. Nipe. So come. So nikupatie. Serious. Nipe. Serious. Hebu funga macho. Funga tu hivyo. Angalia na huko. Hey, ni kubwa. Hey, Dr. Shea. Kai, Miki Atu. Hey, kubwa. Sure. Hey. Wait, you think okay? You do go on it. Jesus is Lord. I adore you, God.